tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema na uhai anaotupa kwenye nchi ya Tanzania. Sasa natamani kwenye ibada hii uelewe ya kwamba wewe uliyeokoka huko hapa, Mungu anayo baraka yako katika nchi hii. Mungu anachokutaka wewe ufanye ili uipate baraka ya nchi hii, Mungu anakutaka wewe uitamkie baraka, uitamkie mema nchi hii, ili hiyo baraka iconnect kwako. Amina. Wako watu hawatapata baraka za nchi hii kwa sababu hawaitaki mema Tanzania. Anytime mwanangu unaposoma kwenye Biblia ukaona Biblia inazungumza kwa habari ya nchi, ujue Biblia inazungumza kwa habari ya ardhi. Ardhi hii ambayo Bwana amekupa ya Tanzania, ardhi hii inasemeshwa. Hii ardhi unaweza kuitamkia neno na hilo neno likatokea kutoka kwenye hii ardhi. Amina. Leo tukiwaambia watu kwa habari ya kuombea Tanzania, wanasema Tanzania inaongozwa na chama ambacho sio chama changu, siwezi kuiombea. Hujaelewa vitu vinaenda. Umeokoka, Yesu ni Bwana, but when it comes to prayer, unaiombea nchi kama haujawahi kuomba kamwe, kwa sababu nchi inazo baraka. Amina. Maandiko yanasema kwenye hicho kitabu cha Yeremia 22, hapo tulipoanza kusoma, maandiko yanaonyesha nchi inapewa maagizo, ardhi inaambiwa baraka yako ya Tanzania ni lazima itokee Tanzania. Oh yes. Amina. Mbingu zinajua, zinaheshimu